Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema kwamba wakati huu mataifa ya Ulaya yanatolewa taratibu katika utaratibu wa ulimwengu, na kwamba ameonya dhidi ya taratibu mpya za kilimwengu ambapo sasa ulimwengu utamilikiwa na mataifa mengine tofauti na Ulaya. Kansela huyo wa Ujerumani Bwana Friedrich Merz amesema ujumbe wa wazi kwa washirika wake wa Ulaya, akisema utaratibu wa zamani wa kilimwengu kwa sasa haupo tena na nafasi yake inachukuliwa na mataifa yenye nguvu. Ulaya inapoteza nafasi yake katika nafasi ya utaratibu wa ulimwengu, ni world order, na kwamba wakati huu kuna mataifa yanakuja kwa kasi ambayo tayari yameshauchukua mfumo mzima wa kuongoza ulimwengu, na kwamba ulimwengu utaongozwa bila haki kama tofauti na ule uliokuwa wa awali ambapo nchi za Ulaya zilikuwa zikiwa zinauongoza. Kansela Merz amesema nafasi ya utaratibu huo imechukuliwa na mfumo usioeleweka ulioundwa na mataifa yenye nguvu yanayokinzana na yanayoangazia zaidi maslahi ya kitaifa. Akitoa hotuba iliyotumika kama tahadhari kwa Umoja wa Ulaya wakati akifungua mkutano wa kimataifa wa usalama huko Munich, Merz ameonya kuwa utaratibu wa kilimwengu ambao huko nyuma ulijikita kwenye misingi ya haki na kanuni umetoweka. Amesema China inataka kuwa na ushawishi wa kimataifa. Kwa miaka mingi imeweka misingi kwa kutumia mkakati wa uvumilivu, na katika siku zijazo Beijing inaweza kufikia kiwango sawa na Marekani kijeshi. China inatumia utegemezi wa wengine kwa mfumo wa kimkakati na inautafsiri upya utaratibu wa kimataifa kwa maslahi yake. Ikiwa kulikuwa na kipindi cha dunia kwa chini ya nguvu moja baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin, kipindi hicho kimepita muda mrefu. Merz aidha amesema mfano dhahiri zaidi wa hali hii ni vita vya Urusi nchini Ukraine. Hata hivyo, hayo yanajiri wakati ambapo mataifa katika BRICS yalipanga kwa muda mrefu kwamba lazima kuwe na mfumo mpya wa ulimwengu usiokuwa wa magharibi, mfumo ambao ndio utakuwa na haki zaidi. Watu wa magharibi wanauona mfumo wa zamani ama uliokuwepo zamani ambao Merz anauzungumzia, ule mfumo ambao ulikuwa mfumo wa jumuiya fulani kutawala ulimwengu. Sasa Urusi, China pamoja na wanachama wa BRICS unataka kuanzisha mfumo ambao utawakutanisha watu wote na kila nchi itakuwa sawa kama ilivyokuwa nchi nyingine tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kwamba kuna mataifa fulani yenyewe yalijikita katika kuongoza ulimwengu yakiamini wao ndio wenye nguvu pekee na wenye mamlaka katika ulimwengu. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba sasa Marekani imeshagundua mfumo mpya ambao China pamoja na Urusi wanautaka, na hivyo inatengeneza mazingira ya kutotoka katika mfumo wa kumiliki ulimwengu, na hivyo inataka pia na yenyewe iwe sehemu ya mfumo mpya wa kiulimwengu, ni world order ya kisasa tofauti na ile ya baada ya vita vya pili vya dunia ama baada ya vita baridi. Hii inaonyesha wasiwasi kubwa kwa nchi za magharibi, zikihisi zitakosa nguvu kwa nchi zingine na kukosa mfumo ule wa ukoloni mamboleo waliokuwa wakiufanya kwa muda mrefu kwa mataifa ya Afrika pamoja na baadhi ya mataifa ya Amerika Kusini pamoja na Asia, lakini kwa ujumla katika nchi za dunia ya tatu. Sasa Ujerumani inaona kwamba inapoteza hadhi yake ulimwenguni, na hii ni kutokana na namna ambavyo China pamoja na Urusi zimekuja na mfumo mpya kusema kwamba lazima kuwe na multipolar world, yani mfumo unaojumuisha ulimwengu mzima, kila nchi iwe na nguvu na sio ule wa unipolar, kwa maana kutegemea watu fulani watoe maamuzi ndio mambo mengine yaendelee. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.